uchumi kupula na mama alikuachia pesa za food. Sasa si niachie pesa za food nikule. Sio peke yako. Na hapa naona umekula hapa chipo na nyama na hadi harufu nasikika. Na hapo kajiwekea chai na hakuna hadi chai imebakisha. Na kusema kwa mama. Shida yako ni nini? Sio nai. Umesema unasikia harufu? Na mimi nataka mwenye umekula uninunulie. Shiba harufu. Siezi. Unajua unakuwa kisirani. Mimi nataka food nasikia anja. Kumbe unasikia. Kasi hivyo, si nimefunga na bado ishi. Shida hapa. Toka hapa. Mimi nataka food. Unaniona na sufuria? Chai kuambia kitu moja, unakulanga bado unoni. Hiyo ndio inakuwa shida yako. Nimenonea ndani, ona huyu. Unanonea ndani. Wewe umenona. Mimi sitaki kujoka nimenona. Wewe ndio unakula chakula ndio mtoto. Nakusema. Kuja sasa. Kwanza nani mtoto ni wewe? By the way, hiyo nyama ilikuwa tamu. Eh? Alikuwa ka steak. Na sasa unaanza kunishumikia. Mana, ndo nisikia vipi? Sawa. Sasa upike na utafute maunga hapo utengeneze kabisa. Siwezi, mimi ni mtoto. Nimekwambia mimi ni mtoto, unafaa kunifikia. Nikisema nataka chakula nataka. Acha mimi nimeshiba. Na mimi sijashiba, nataka food. Kasi hivyo nikusema kwa mama. Ndio sana. Nikupea simu nipigie. Unajua tastai, unaona tastani sana juu. Nimeshiba. Nimeshiba. Jika umpigie. Mimi sitaki, nataka food. Hawa wote wanashindwa kukaa vizuri. Je, yona kama umekula nyama vizuri? Mimi nataka chakula. Sasa nitafanya nini? Mimi nishakula, pesa imeisha. Pesa ilikuwa kidogo, naye hukua, sijui kwenye ulikuwa. Kwa nini unge, silikuwa nimelala, kwa nini ungeniamsha? Ah, nani analala kana hisi nza, shuali. Hadi asubuhi sijakunywa chai, ulikunywa yote. Oh my god. Nataka hoteli, sema mama utalipa. Toka hapa. Oh, mchapa toka. Toka hapa. Siendi. Basi ni nyamazie, nataka kulala kwanza. Siendi. Abi toka hapa. Nasikia njaa. Toka ndio ukafungie masikio. Nakusema kwa mama. Nimeenda kugojea mama pale nje nisemi. Basi goja mtu wa digest food pole pole. Pia mimi nataka kukula chakula ya jenjesi. Najua nyama ina take long. Pia mimi nataka kukula chakula.